kumusifu Mungu. Amena. Ikiwa hauna cha kumupa hata sauti yako, ni matoleo makubwa mbele za Mungu kwa kuweza kumurudishia shukurani ambazo amezitenda kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tutasimama kanisa nzima, ni muda wa kumusifu Mungu, na tutaandika kundi la sifa na maabudu ili waweze kukaribia na kutuongoza. Ujisikie kumuinua huyu Yesu ambaye amekupa uzima, ambaye amekupa uhai. Nitahitaji vile vile watusogeze kituo cha sadaka hapa, watuweke kiti hapo mbele. Katika kumusifu Mungu tunaenda kutoa na matoleo yetu. Sijui kama uko tayari kumusifu Mungu. Huyu ambaye tunaye musifu ni mwenye amekupa uhai, ni mwenye amekuamsha, ndiye ambaye tunayetaka kumuinua, ni mwenye ambaye atakujalia tena neema ya kuamka siku ya kesho, ni mwenye atakujalia tena neema ya kuona mwaka wa kesho. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida ambaye tunayetaka kuinua, hapana. Hivyo mjisikie kumuinua.